Wapendwa, wanywaji wa maji ya kisima kinachofoka maji. Habari za asubuhi, ni tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tai wanakusanyika pamoja tena. Hii hapa barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham kutoka maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana. Sasa huyu hapa ndugu Joseph Branham. Wapendwa wanywaji wa maji ya kisima kinachofoka maji, hatukupandikizwa, sisi ni sehemu ya uzao asili wa neno. Roho Mtakatifu mwenyewe ameivisha, amethibitisha na kujidhihirisha mwenyewe kwetu. Tumelikubali kwa utimilifu wake, kwa uwezo wa thibitisho lake na ufunuo wa kile lilicho. Nasi tumekuwa sehemu yake. Ni zaidi ya uhai kwetu. Roho Mtakatifu mwenyewe alinena kupitia chombo kinyenyekevu kisichostahili na kusema, hii hapa fimbo yangu ya kifalme, neno langu, lichukue uende zako na upeleke ujumbe. Alichukua neno lake na kutubangua, kutufanya kuwa bibi harusi wake. Imewasumbua makasisi kuona watu wakitoka makanisani na kwenda kucheza kanda. Walisema, ikiwa yeyote wenu atahudhuria hiyo mikutano, utatupwa nje. Tutakuweka nje ya shirika letu. Jibu lao ni, mnaweza pia kutuachilia, tutaendelea hata hivyo. Tuko safarini pamoja na Bwana Yesu, mamba wetu uliopigwa, tukila chakula cha malaika, mana iliyohifadhiwa galani kutoka juu, na kunywa kutoka kwenye mwamba huo. Hatupaswi kamwe kuangaikia kile tunachokunywa. Si chochote ila neno safi. Daima tumekuwa na uamsho unaoendelea. Chemchemi yetu daima inabubujika tena na tena na tena na tena. Hakuna mwisho wake. Tunapata kinywaji safi na baridi cha maji kila tunapobonyeza play. Tunakitegemea na tunaishi kwacho. Jambo likupasalo kufanya tu ni kwenda kule na unywe. Tunaishi kwa chemichemi hiyo kila siku. Haitubidi kuvuta, kuchimba, kuvuta kwa mashine au chochote kile. Tunashiriki tu katika njia aliyoiandaa yeye bure. Unaweza kuchukua taratibu zako zote za kujitengenezea unazotaka, visima vyako vyote vya kale vya maji yanayooza. Kwetu sisi tumekuja kwenye chemichemi yake safi. Ni furaha yetu, ni nuru na nguvu zetu. Yeye ndiye furaha yangu, yeye ndiye nuru yangu, yeye ni nguvu zangu, yeye ni maji yangu, yeye ni uzima wangu, yeye ni mponya wangu, yeye ni mwokozi wangu, yeye ni mfalme wangu, kila ninachohitaji kinapatikana kwake. Kwa nini niwe na hamu ya kuendea kitu kingine? Kwetu sisi hatuna mahali pengine pa kwenda ila moja kwa moja kwenye chemichemi iliyotolewa na Mungu. Hatuna hofu kamwe tutakunywa nini. Haitulazimu kuweka kitambaa cha kale cha kuchujia ambacho kinaweza kutoa vitu vikubwa. Lakini ndio uacha juisi mbaya. Tunapata tu maji safi ya kisima kinachofoka maji yenye madini na virutubisho vyote tunavyohitaji. Ametuhakikishia. Watoto wangu wachanga, msiwe na wasiwasi tena. Mnao ushahidi wa kweli wa Roho Mtakatifu. Mmenithibitishia mimi ya kwamba mnaamini kila neno. Mmelipokea. Ninyi ni wangu. Sisi ni kitu kimoja. Mume na mke. Ninakuja kwa ajili yenu katika muda mfupi. Katika kufumba na kufumbua jicho, ninawaandalia makao mapya. Mtapenda jinsi nilivyoyafanya. Najua ni ngumu sana kwenu sasa, na mna mitihani mingi na majaribu, na mizigo yenu ni mizito.
Lakini msisahau, hamna chochote cha kuhofia. Nimewapa neno langu. Ninyi ni neno langu. Tayari nimefanya kila kitu kwa ajili yenu. Nena neno na msiwe na shaka. Mnayo imani yenu, pamoja na nabii wangu aliwapa imani yake. Ningependa uungane nasi Jumapili hii saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni ya Tanzania, kusikia 64-0726E, mabirika ya vujayo, na kunywa kutoka kwenye chemichemi hii inayofoka maji, inapobubujisha neno safi ambalo halihitaji chujio. Ndugu Joseph Branham. Maandiko ya kusoma kabla ya kusikiliza kanda kesho ni Zaburi sura ya 36 mstari wa 9, Yeremia sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13, Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, na Ufunuo sura ya 13 yote. Hii inahitimisha barua kutoka ndugu Joseph Branham. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki na shalom. Anwani ya maskani ya Branham.